CS, George Maloha, CS Education, who was also my teacher. Lincoln, hallelujah. Yes, he was my teacher. Governor Weiran, Senator Farhia, Mheshimiwa Kainan, Hon Dr. Omar, Hon Kolosh, Hon Fatuma, Hon Nasri, all the MCS present here, all protocols of that. Number one, and my condolences to the family of Honorable Abbas. Sorry, Iman, Mheshimiwa Abbas, family visa, who worked at us, here in Elas. So, Boleni, kwa hiyo kifa. Number two, hawa, nataka kushukuru Mheshimiwa Kaina. Najua wa Somali walisema, kama hukusemi, niki run insheng mera ukai. So, sometimes, kama husemi ukweli, then utaongea uongo. Watu wapende, ama wasipende. Nikan, mishagai, masmishagai. Waishagai. Anime imarin maana mimi bado kuja, lakini nasikia iko msikiti kubwa sana imejengwa hapa. Kwa njia yote ile msikiti kubwa kabisa. Si ni kweli? Haya, hiyo mtu amejenga hiyo msikiti, ile mtu yote anasali huko si anapata aje? Na, msijala. Niki mzee tu sudi na sasa ile primero. Haya, ari kabreta ali na basi sasa msikiti. Hapa, jalama. Niki jali, niki ina hapa. Ninkii jaal iyo ninkii naaban ba sidii taa u sheegay ani kaynaan xanuun isma jaalin marmar saasay dadkii laakiin shaqo fiican hadis qabto wala sheega amefanya kazi mzuri amejenga miskidi mzuri Mungu akusaidie amejenga shule unaona vile shule inakaa na wauliza wabunge wote wa kila constituency all the six constituencies wajenge shule moja ama mbili kama hii alafu kitu naomba pia waheshimiwa wa bunge bara jenga tu ukuta tunataka walimu ya kutosha tunataka equipment ya kutosha lab ijazwe na kila kitu iwe sawa